Trending at number one, hii ni Papa Combo. Uwezekano waliokuwa jaji mkuu nchini kisha kustaafu bwana David Maraga wa kutoa wadhifa wa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini unazidi kuwa mkubwa kila kuchao. Wakenya wengi kupitia mitandao wanazidi kumpigia debe bwana Maraga kwa yeye ndiye mwenye viwango dhabiti vinavyohitajika kuongoza Iebc. Mwenyekiti wa Iebc Wafula Chebukati atalazimika kuondokea nafasi ya Januari mwaka ujao ambapo muda wake kamili wa kuhudumu utakapofika kikomo. Makamishona Boya Molu, Abdi Kulie na Chebukati wanahitajika kuelekea kwenye likizo ya lazima kabla ya kustaafu. Yote tisa. Umenikuwa Maraga anasemekana kumezea mate wadhifa huo hata baada ya kustaafu kutoka kwenye tume ya mahakama nchini. Wakenya wanazidi kumkumbuka Maraga kutokana na ujasiri wake kisha maadili yaliyovuka mipaka. Maraga aliandikisha historia mwaka 2017 alipotoa hukumu kwenye mahakama ya upeo, hukumu iliyobatilisha ushindi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto. The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and a strict adherence to the rule of law, and above all, the fear of God. Swali kuu linabaki kuwa unawezekano wa serikali ya sasa kumruhusu Maraga kuhudumu ikizingatiwa kuwa rais William Ruto alikuwa naibu wa rais Uhuru Kenyatta ambaye ushindi wake uliangushwa na Maraga mwaka huo wa 2017. How is it possible that there is no contest about the number of votes each candidate got? The contest is that there was a form that had a problem, that there was a problem with the transmission. What kind of democracy is this? Hii ni Papa Combo, nyumbani mahabari na burdan. Karika habari, udaku na burdani. Papa Combo, hapa ndipo.